huyo msichana alifanya nikakula nikakula fizi nikamaliza. Ay ay ay. Kuna mahali nisema, ah mimi na Subaru hapana hapana. Subaru ilikufanyia nini bala? Subaru ni gari ya vijana. Mimi ni mzee. Sasa saizi na hii uzee yote na hii kipara yote bado napiga nduru na gari hapa katikati ya town. Aje. Subaru bana mimi sitaki hiyo siko kwa hiyo WhatsApp group kabisa. Mbona uko kijana hujainunua? Ni tu ati ni gari ya ukora mingi, so. Mimi sitaki hiyo mambo bana. Lakini Subaru ni gari poa. I work with the guys called Forester Nation. We do a lot of charities together. As much as the last Foresters Nation, I did not even have a Forester. Mimi nilikuwa na V8. Lakini tukaenda nao paka Kitale. Lakini to every other young man out there, afadhali wao wako na Subaru. Mimi nilianza na nini? Nini Starlet. KAU003K. Hata sikuwa najua naweza endesha gari. Yeah, so be proud of your car. But Subaru wameharibiwa jina. But I want to tell you. Demi yako akipotea. Hey, weekend tafuta watu wa Subaru wanaenda wapi? Impreza Nation, sijui Forester Nation wote. Alafu what? Kuna hii ndio mimi nilikuwa nafuata interview zenye ulikuwa unafanya na watu naangalia hapo kangabuka kwa hapo. Hapo ulikuwa na MC Jesse. Kuna dalo nisema Caroline Adija Mustafa. That was my high school girlfriend. Huyo msichana alifanya nikakula fizi. Nikamaliza. Ay. Nikakuja Nairobi. Nikuja kumuona hapa wakati ya drama festival. Mara yangu ya kwanza kuja Nairobi. Nilikuwa na 800. Nimekuja kuona msichana wangu, my friend. Caroline Adija Mustafa. Wherever you are in your husband, you know, we had our time. Ishakuwa. Kama wewe uko na chali yako, kwani yeye ndiye atakuoa? Mbona? Isoro unaribu nilikuwa naendelea vizuri bado. Beba utaoa huyu. Hii tu ni time yenu. Muenjoy tu. Siku yako ya kuenda uende. Kila mtu aende zake. Haitakuwa hivyo. Lakini ukitoka nyumbani ulisema unaenda wapi? Mimi. Kama ulijificha. Sasa sisi unajua ni vijana kwa lazima useme pali huko. Wewe sisi ni watoto wa dunia. Unaweza potea nyumbani hata 5 days hakuna mtu ameuliza. Hakuna mtu anauliza ulienda wapi? Na pale Instagram, niliona uko na around 2.1 followers. 2.1 million followers. Million, yes. 2.1 million. Unajua vile unatusumbua ba? Hata buda, bado hamjasumbuka. Wewe unaongea na wasumbua. Sasa ndio nataka kuwapatia tabu hii 2021. We are just starting, my friend. Ndio kwanza. Hakuna kupumzika. In this life, there's only one thing. You are either doing it. You better be. You better be very, very sorry. Hapa, we are not here to be humble. We are not here to be at kiburi, confidence. We are children of God who are blessed very, very much. Alafu hapo IG. Wasichana wanajua Jabel ako. Kuna mmoja ashajituma. Wapi uko? Kwa DM. DM lit like Satan. Inawaka moto. DM inawaka moto. They don't care. Wanaingia kuingia? Au ni watu wanaingia paka kwa nini? Nyumba imeandikwa mbwa kali. Sasa ndio waache ama tuachane na? Waacha tu waingie. Wacha tu waingie DM. Waendelee kuingia. Mi niko na bibi. Wewe hapana usituka. Wacha waingie. Blue tick ndio watakula paka watoke. Unawachwa kwa scene 2 years hatujawahi ona. Bado umekuwa ukitaja mwenzi wako. I have my big bro Dan. Yeah. He is a businessman. My bro George, who I follow, is doing his job in Homa Bay County. My sister Linda, I only have one sister. And my kid bro is called Lox, who is in the army in the US.
Yani huku tu tukikusumbua kidogo tu naita amia majibu. Utapigwa, utapigwa matako bunduki, utapigwa bunduki kwa matako, unajua matako nini? Haiponi. Ni mafuta tupu. My kid bro is called Lox. He's in the US Navy. And Ata mimi unajua sasa venye bro angu iko. I'm American, by the way. By association. Yes. Na shugie miyako imeweza. Mba sana. Hii naitua Dior. Unacheki Dior. Si ati ati story. Hiyo ni mangapi? Kitu ya 2000, 2003. Hiyo hata sina. Hiyo si uliwin tu. Si uliwin? Si ama uparticipate kwa ma-giveaways. By this day. Please make sure usiteseke na kuna ma-giveaway mingi. Ati nisiteseke. Jiwinie kitu. Jiwinie kitu. Alafu ni... Mwonga vibaya lakini sijisikia vibaya. Sikia by the way. Nikasirika ndo nifanye kitu. Alafu kuna memory moja yenye it's like your favorite memory na siblings wako. Mko wadogo. Gani? Ziko mingi tu sana. Tukifika... Yenye ni favorite kabisa yenye ukikumbuka hata wewe mwenyewe unacheka tu. Nakumbuka nikifika home na nyumba imefungwa. Hatuna rent, imefungwa nini, nifika home, to go back to school. What's your favorite? Yani, it's my favorite because of what we've been able to do. Food is not a problem, rent is not a problem, things like that. So just look at how far on what the things God can do. It's a favorite memory that keep me going. Yeah. Alafu sahi, by the way, as we talk right now, tukwa at Arena Media. Penye hizi vitu za jalango moto moto zinatoka. How is Arena Media faring, baby? Of course, umeingia kwa ofisi. Iko fine. Iko fine. Tunachapa tu kazi, hapa ndio compound yetu, hapa ndio sio chapa job. Yeah, nothing much. Kazi iko sawa. So if you want any marketing, any advertisement, any event, you're looking for sound, you're looking for proposal, you need it for... Kila kitu. Hapo ndani. Kila kitu. Mara hiyo hiyo. Alafu... Uliza. Oh baby, ulikuwa Ramogi. Ulikuwa unadvertise vitu za Ramogi. Mimi nilikuwa gani ni voiceover artist. Kijaluo hapo ulikuwa unamsha. Mbaya sana kijaluo. Ramogi kelo nubudho maratipo. Gi mapek mapokino duwara yuda. Kau ticket ni sani mwendo kudangu walosi ni weche. Edwatch mali. Sasa umetutusa mwa umefanya nini? Ninasema tu sasa hiyo na advertise maybe event. Ramogi kelo nubudho maratipo. Yani Ramogi radio inawaletea. Hiyo ni kuletea. Gig moja mbaya sana. Kilunu, sema kilunu. Kilunu. Yeah. Alafu nini, sikuizi bado unafanyia za wajaluo ama umeingia sasa? Haa, hizo niliwacha. Niliwacha. Ilikuwa na bei. Haa, sasa niongea kijaluo. Wana ni afford? Hey, Ramogi, wewe unajua ni nini wewe? Those are guys big, the Ramogi is big. They can still afford me. Lakini umepanda bei, uwezi tu. Jalango. Yeah. Ngekuwa taimpua sana na wewe, najua kuna shughuli mingi. Sana. Naona vile tu unataka unaangalia hiyo. Naangalia nini, niko na interview ya leo, Galango TV. Tunapiga moja moto na Shafi. Shafi wewe? Is one of my best friends. Namuona lakini hajafika. Anakaa. Nzuri tu sijakuwa. Kwa hivyo tunazendelea na hii kitu bana. Si nina shughuli zingine huko. Hata tukiendelea utaambia nini watu? Nitaambia nini watu? Mimi niko na vitu mingi sana. Niambie katano. You know I never give interviews. Bethe ulijaribu. Wewe ni best yangu. Umewambia wewe ni best yangu. Bethe sikusema. Lakini pale social media, nimewasumbua. Umewatesa. Karibu, unajua Jalango ananifollow. Unajua. Now they know. What in that? Nesa. What in the Nesa? Nengwe ndete mono. Nengwe ndete kama nyama ya kubivya. Kidogo jabere atakuja ukambani. Kabisa, So we are done? Yes, we are done. Asante sana. Guys, keep on watching Celebrity Check with Katanu. Waambiwa subscribe. Okay, subscribe to her channel. Yeah. Katanu? Munyao. Katanu? Munyao! Katanu? Hii ni pati gani? Hii ni pati gani? Ni nani padi ubon. Padi ubon, ni nani. Atuoli ndi alikuwa nasema, hii ni pati gani? Hii ni pati gani?
Nini yeye alikuwa anasema hivyo? Huko kwa matanga ya mama ya Mdavadi. Alikuwa amejam. Alikuwa anambia rais achape watu watoe watu kwa party. Party mazishi ndio party. Bye.